Hivi wajaniona nikiimba nyimbo za Zuchu. Huko Snapchat kote Instagram. Yeye mwenyewe aliposti video ambayo nilikuwa naimba nyimbo yake. Zuchu ni mwanamuziki anajua kuimba. Afu mimi nimemjua Zuchu kabla hajatoka. Anajua kuimba, yani anajua ana toni ya muziki. Ukweli tu hata kama mimi naimba siwezi kumchukia Zuchu. Kila mtu ana nafasi yake. Umeelewa? Anafanya vizuri na Watanzania tumsupport.